Naitwa Swalha Salum, ni mshiriki wa Beautiful, Fighter and Famous Award. Ni mshiriki namba 0016. Ili kunipigia kura, andika jina langu ambalo ni Swalha. Unaacha nafasi, andika 0016 ambalo ni namba yangu ya ushiriki. Unatuma kwa namba 0747053191. Jina langu Swalha, spelling zake ni SWLLHER. Ndugu watazamaji, Swalha ataenda kutueleza historia yake au kazi zake. Atatueleza watu kwa nini wamependa kumweka katika shindano hili la Beautiful, Fighter and Famous. Swalha, unahisi ni kwa nini watu wameweza kukuchagua ili ushiriki shindano la Beautiful, Fighter and Famous? Na una historia gani ya kumfanya yule mwanadada aliyekaa nyumbani, aliyekata tamaa, ili asikate tamaa? Ni vipi ulianguka mara ngapi na ukasimama mara ngapi? Unaweza ukatuambia? Kwanza nipende kuwashukuru wote walionipigia kura mpaka mimi kuingia kwenye hili shindano. Nadhani watu wote ambao wananizunguka wameona ni juhudi gani nilizonazo kwenye utafutaji, maana sikuanzia hapa. Historia yangu ilianzia, historia ya utafutaji haijaanzia leo. Nimeanza kujifunza biashara toka nasoma. Wazazi wangu, unajua zile siku za weekend mzazi anafanya labda biashara fulani, unaamshwa asubuhi, yani yale mazingira ya kutafuta nimefundishwa toka mdogo. Kwa mpaka nimekuwa kwanza kujitafutia, na hisi niliona ni kitu cha kawaida, kwa sababu sio mtu wa kupenda kutegemea mtu. Na napenda kujifunza kutokana na mazingira ya watu wengine. Yani najifunza kuona huyu mtu anafanya nini, anaishi vipi. Kwa nilikuwa na nikiona mtu anategemea labda ndugu yake yale manyanyaso na nini, nikawa naona mimi hiki kitu sikitaki. Na ile nikawa na ninakuwa inspired kuona mwanamke kabeba sinyala la nini kichwani la bidhaa yote tu anaenda kuuza. Nakuwa inspired kufanya biashara. Sipendi kuwa mtu wa kukaa tu, sipendi kuona mwanamke amekaa hivyo. Unaweza ukatuambia ni kipi ambacho kimewahi kukuumiza sana kwenye maisha yako, ukaanguka na ukasimama tena, ukasema hapana, mimi Swalha nimeanguka lakini nataka nisimame? Ni kipi ambacho kimewahi kukuumiza hadi leo hii umesimama tena, unaitwa Swalha TZ, msichana maarufu, mfanya makeup maarufu, unapamba Waarabu, Wahindi, ili uwahamasishe wale wakina dada ambaye amekatishwa tamaa, wakina mama ambao wameshakata tamaa kabisa, anasubiri tu ile 5000 ya meza au saa nyingine usiipate? Si unawajua hawa baba zetu. Ehe, ni kipi ambacho kimeshawahi kukuumiza katika maisha yako mpaka ukafika hapa ulipo leo hii? Okay, labda nikupe historia kwa ufupi ilivyokuwa mpaka ni mtu unakuwa inspired. Mpaka nakuwa inspired kufanya kazi na nini, naamua kusimama mwenyewe. Sema nilikuwa nasoma shule, kuna chuo fulani nilikuwa nasoma ambacho nilikuwa natarajia kuja kuwa mtu mwingine baadaye. Nilikuwa natarajia kuwa banka baadaye. Kwa hiyo kusoma pale katikati kuna mambo baadhi yakatokea, hivyo nikapata mwenzangu. Kuishi naye na nini, lakini nadhani unaelewa, kuishi na mtu mambo yakawa ni mengi. Mtu anaona huyu nimemtoa shule labda na nini, ngoja nifungulie labda biashara kufanya. Sasa pale kwenye kufungulia biashara ndio inapokuwa changamoto. Leo kinatokea hiki, kesho kinatokea kingine. Labda mtu akufungulia biashara, labda tuseme unauza nguo, alafu mwisho wa siku labda aje mtu na mwanamke mwingine amnunulie nguo. Kwa vile vitu mimi nikawa navichukulia kama manyanyaso. Labda leo umenyang'anywa funguo, nenda nyumbani, kakae nyumbani na nini. Vile vitu vikawa vinaniumiza. Kwa mwisho wa siku nikaamua kukaa mwenyewe kufanya biashara. Yani nikaamua kukaa mwenyewe. Kipindi hicho naamua kukaa mwenyewe, sikuwa na kitu chochote. Lakini nilipata nafasi, nilikuwa napenda urembo, nilikuwa napenda sana kufanya makeup, sio kujifanyia mimi. Nikiwa nikiona mtu naambia dada njoo nikufanyie hivi na hivi. Nashukuru Mungu alikuwa ananielewa. Mwisho wa siku nikaanza kuitwa kwenye maharusi taratibu tu. Harusi nyingine mtu akutabda na rafiki yangu ndugu yake anaolewa, naenda wananiita, "Swalha tupambie bibi harusi yetu." Nikao sichukui hata pesa yoyote. Kwa nafanya tu ile nilivyokuwa nafanya, watu wakaanza kuwa wananielewa. Lakini baadaye nilipoona kama hiki ni kipaji na naweza nikakigeuza kuwa kama kazi, kinaweza kuwa kinaniingizia pesa, ikabidi niende sehemu nikajifunza makeup. Nashukuru Mungu nilitoka na ujuzi wangu ambao mpaka leo unaniingizia kipato. Kwa hiyo baada ya pale sikuwa na ofisi, sikuwa na chochote kile. Nikaanza nikifanyia mtu, nikajitahidi ninunue vitu vyangu, niona nafanyia mtu makeup, nikaa naweka akiba. Kwenda kuweka akiba mwisho wa siku alhamdulillah Mwenyezi Mungu kanijalia nimefungua ofisi. Ni hivyo. Kwa kila kitu ile kitu yani huyu anakunyang'anya leo hiki kesho hiki, kile ndio kikaa kinaniumiza. Sikuwa nafurahishwa na kile kitu. Nikaona mbona naweza nikasimama mwenyewe? Mbona mimi ni mwanamke ambaye najiona kama nimekamilika na mikono na miguu, kwa nini ninyanyaswe? Kwa nini niendelee kuwa nateseka na kitu cha mtu na wakati mimi na uwezo na kipaji na kipaji ambacho sema Mwenyezi Mungu kanijalia? Kwa nini nini? Kwa mimi ninachoweza kusema wanawake wenzangu ambao mmepitia situation kama ya kwangu, yani sio sahihi mwanamke kukaa chini kulia, kutoa chozi lako. Unajua chozi lina thamani yake. Sio yani sio vizuri mtu unakaa chini unalia kwa sababu labda mtu alikuachisha shule, labda amekuachisha kazi au amekuachisha nini. Ukae unalia na wakati wewe unajiona kabisa unaweza. Nyanyuka, simama, unaweza tu kubeba sinia la ndizi, unaweza kubeba sinia hata la karanga, utatembea barabarani utauze. Unajua Mwenyezi Mungu anaangalia hata yule mtu anayetafuta kitu. Yaani mtafutaji hata Mwenyezi Mungu naye anamfungulia njia. Kwa ukiwa yani usikae tu kukaa unasononeka unalalamika, haitakusaidia kitu. Amka, simama, pambana kama mwanamke. Mwisho wa siku hata yule aliyokuwa anakudharau nyuma anaweza kaiona thamani yako. Ni hivyo tu. Unaweza ukamwambia ndugu mtazamaji wa Balmedas TV ni kipi ambacho umenufaika baada ya kuwa na hii ofisi, baada ya kujitegemea, baada ya kufanya sana kazi za bure mpaka leo watu wamekuamini? Ni kipi ambacho umenufaika au ni watu gani ambao wamenufaika na wewe kuwa na kazi hii ambayo unajitegemea wewe mwenyewe? Unaingiza kipato chako wewe mwenyewe. Hakuna mtu akukuuliza kwamba umechukua pesa zangu kwenye draw. Yeah. Ni kipi cha kujivunia haswa? Unajivunia nini, Swalha? Kwanza niseme yani yeye cha kwanza ni mtangulize tu Mungu. Nashukuru Mungu kwa sababu kabla ya hayo yote kuna changamoto nyingi sana zinatukuta. Na nashukuru Mungu tukipata changamoto tunakomaa, tunazidi kusimama. Maana hamna mtu ambaye anaweza kusimama bila changamoto. Hayupo. Hauwezi ukakua kama hujakutana na changamoto za maisha. Kila kitu kwenye maisha kina ugumu wake, hamna kitu chepesi. Lakini nashukuru Mungu naweza nikasema nimesimama japo sio vile ninavyotarajia au sio vile nilivyokuwa nafikiria wingi kubwa sana. Na mimi bado muda upo wa kupambana. Hiyo ofisi kwa kifupi naweza nikasema inaniingizia pesa japo sio nyingi sana, lakini za kujikimu. Tuseme kodi ya nyumba natoa kwenye ofisi yangu. Hakuna mtu ambaye ananisaidia kulipa, niseme ukweli nalipa mwenyewe. Kitu kingine hivyo navaa kupitia ofisi yangu. Nashukuru Mungu napata hela kubadilisha mboga. Nashukuru Mungu si haba, na ndugu yangu namsomesha shule mpaka leo. Nashukuru Mungu. Changamoto gani ambazo umeishawahi kuzipata katika kazi yako hii ya kupamba maharusi na watu wa kawaida ambayo ukatamani ukate tamaa kabisa ya kuacha hii kazi lakini ukasema hapana? Changamoto gani? Maana kila kazi ina changamoto zake. Changamoto gani kubwa ambayo imeishawahi kukuumiza katika kazi yako hii au ofisi yako? Yani cha kwanza niseme tu baina ya mimi na wateja kuna vitu vingi sana. Unajua kufanya kazi na mwanamke mwenzio ni ngumu sana. Sio sana mwanamke afanye kazi na mwanaume. Unajua unaweza uka mtu ameweka appointment labda anakuja kufanya makeup labda ni harusi siku fulani. Ukampangia muda, akaja nje ya muda. Na bado ukichelewa kufanya makeup, yani ukimfanyia makeup tukapishana muda, lazima tutapishana kauli. Hilo ni la kwanza. Pili, niseme tu yani sikustaka nikaisahau. Hivyo hivyo kwenye swala la muda alikuja bibi harusi, tuseme hicho ambacho ni sitakaa nikasahau toka nimeanza kufanya makeup. Sijui kama litatokea kama hili, sijui. Alikuja mteja siku za nyuma sana. Alitaka kufanya makeup. Tukapangiana muda, alikuja asubuhi, alikuwa anafanya asubuhi, simple sana, na baadaye anafanya kwa ajili ya reception. Basi akawa amekuja, baadaye tena akaenda kanisani kufunga ndoa, ni harusi za Kisabato. Kwa alivyotoka kwenda muda tuliopangiana akawa amefanya nini? Kachelewa. Kwa amekuja kufanya makeup, bwana harusi naye akaja. Ndio kwanza tuseme bado anafanya makeup. Akaja bwana harusi nice akawa ameelewa, nisimsemee vibaya. Alinitukana sana. Nilitukana matusi yote na nani kilichoniuma zaidi kulikuwa kuna watu wazima huko ndani. Nilitukana mpaka nilikaa chini, nililia nikasema kwa nini nafanya hii kazi? Yaani kwa nini hivi? Sikuna kazi nyingine nikafanya, lakini wapo watu ambao yani ile mtu anakushika mkono, swala hizi ni changamoto tu na nini hivyo. Nilitukana sana kusema kweli, yani hamna kitu kinaniuma kama kile. Ni hivyo tu, kitu kingine labda wateja mnapishana bei. Hivyo anaweza mteja anaweza akaja kumwambia bei na nini. Hivyo kushushana tu sana. Hivyo ufanyika kwa Mwanza bado tunakandamizwa sana. Hivyo usiache kumpigia kula Swalha kwenye tuzo hizi za Beauty, Fighter and Famous. Tuzo za mwanamke aliyeanza ngazi za chini, mafanikio na umaarufu. Swalha, unaweza ukawatajia watu namba yako ya ushiriki na wapige kula kupitia namba gani, na uwaombe wakupigie kula ili uweze kupata tuzo hizi za Beauty, Fighter and Famous? Ndugu mtazamaji wa Balmedas TV, naomba unipigie kura ili kuweza kuwa mshindi wa shindano hili la Beautiful, Fighter and Famous Award. Ili kunipigia kura, andika jina langu ambalo ni Swalha, unaacha nafasi, unaandika 0016 kwenda namba 0747053191. Naomba kura yako ili niweze kuwa mshindi wa shindano hili, maana nikipata tuzo naamini kabisa ile tuzo inaweza kanimotivate, tanimotivate kuendelea kufanya kazi zaidi na zaidi na zaidi. Maana ninapofanya kazi mimi, nadhani kuna wengine wanaweza kawa wanavutiwa na utafutaji wangu. Mimi licha tu ya kuvutiwa, kuna watu wengine wanaweza kupata labda kazi na nini. Pia kupitia tuzo hiyo ninaweza nikahamasisha watu wengine wakawa watafutaji, kwa sababu wanaamini kabisa kama huyu dada alipoanza na historia yake na historia yangu ameisikia nilipoanza mpaka nilipofikia hapa leo, naamini kuna watu wengine wamekata tamaa kabisa. Karibuni Swalha Makeup. Tunafanya makeup aina zote, tunafanya simple makeup, tunafanya full makeup, tunatoa huduma zote za mabibi harusi. Karibuni sana. Pia tunafanya kucha, tunatengeneza kucha aina zote. Tunapatikana Uhuru, mtaa mtakuja, karibu kabisa na stand ya Haisi Dampo. Pia unaweza kanifollow Instagram as swalha_makeup. Yani ni SWALHER_makeup. Karibuni sana. Pia unaweza kanipigia kwa namba 0763 3326. Karibuni sana. Asante ndugu mtazamaji wa Balmedas TV kwa kuendelea kutazama kipindi chetu cha Beauty, Fighter and Famous. Naitwa Shayzati Stylish au Shayzati Brand. Kama ulivyosikia historia ya Swalha, nadhani imekuhamasisha, imekutoa wewe dada, mama ambaye umelala na ukakata tamaa. Alikata tamaa mara ngapi? Alikatishwa tamaa hata katika kazi yake, lakini aliweza kusimama tena. Mpaka leo hii anaitwa Swalha TZ, mdada maarufu, mdada superstar Mwanza, mdada mrembo. Hakika dada, mama, usikate tamaa na uendelee kufuatilia hiki kipindi hadi kinaisha. Hakika utakuwa umejifunza kitu na hautakaa tena. Anza hata na mtaji wa shilingi 1000. Utafika unapotaka. Ndoto zako zisilale, wala usikatishwe tamaa na mtu yoyote, na usiishi maisha ya mtu, ishi maisha yako, utafanikiwa. Asanteni sana. Shayzati Brand, tukutane kwa mshiriki mwingine.